Pandile. Maj Pandile. Do it. Shahid ho gaya. Shahid. No, no, no. Udongo hizi hapa. Na nani karibu hapa nisaidie udongo. Chungeni hiyo slab hiyo. Hii slab hiyo kanisa. Chungeni unajua ina support. Hii ina support. Sina kwa ngome ndio kuleta. Kidogo kidogo pande udongo na rejea. Haya. Sawa. Acha acha. Haya.